bara rĩa caitani ũndethie rĩkwĩro rĩrakwa ũmbĩtagwo gũtuĩke ĩboya kũrĩ Yesu mwambe Yesu wakwa mwega. Kama wewe unapinga universal health coverage ile itatatua shida ya kila mtu aweze kutengenezwa na kufanywa treatment wakati yoyote unaenda hospitali for free, tuache kupiga piga na kuitisha harambee, tuache na tuachane na kutengeneza groups za kusaidia watu ambao wamewezwa. Watu waache kuuza mashamba zao ili waweze kutreat watu wao. Wewe sijui unatetea watu gani na wewe umelaaniwa. Murimu huyo netugie ngayena tedia, and at some time, at some point, I'm sure we are going to overcome this disease, eh? Nilikuwa na furaha sana wakati hiyo program ilikuwa imekuja kuisha hapa November. Lakini hadi saa hii in January imekwama kwa sababu ya mtu ameenda kotini. Mimi naomba huyo mtu kwa unyenyekevu sana atoe hiyo kesi kotini ndio tuweze kupata universal coverage. Ili watu wetu walipe shilingi 300 wakienda katika hospitali. Hapana wakilipa NHIF. Utaichukua nikiondoka. Kuna kupea kijana. Na venye na adatatona aria mara matakara mara kwa makira matavayo kwa